Mimi naitwa ndugu Machano Ali Jingalao, ni mkulima wa mwani katika kijiji cha Mlingotini, wilaya ya Bagamoyo. Ukulima wa mwani umeanza toka mwaka 1995 na tulikuwa tukilima kwa ajili ya kuwapa matajiri mwani. Tumeendelea mpaka mwaka 2000 tukawataka wale wanunuzi wa mwani ili tukae nao kikao pamoja kutokana na masuala ya bei ndogo. Sasa wao hawakufanya hivyo, wakakataa kufanya hivyo kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kwamba tukae nao, sisi tuwazalishaji tukae nao ili tupange bei pamoja, wao wasiumie na sisi tusiumie. Lakini matokeo yake kwamba wao wamegoma. Walipogoma kukaa na sisi, tukaambia basi na sisi sio wafanya kazi wenu, mje mchukue vifaa vyenu. Kwa hiyo tukaanza 2003 sisi tukaanza kuanzisha kikundi ambacho kinaitwa Wakulima wa Mwani Msichoke, na kina uzalishaji wa mwani. Wapo kina mama wapo 27 na wanaume 3, na tunaendelea mpaka hivi sasa. Tunalima mwani na tunavuna, tunaanika, tunachakata mazao ya mwani. Kwa sasa hivi tunaona tunakwenda vizuri kutokana na uzalishaji huu wa mwani ambao unapatikana hapa Bagamoyo. Ukulima huu umetusaidia kutokana na tunasomesha watoto, tunatibia watoto kutokana na matatizo mbalimbali ya kiafya, na tunafanya shughuli zetu mbadala nyumbani kwa kutumia mapato haya ambayo tunayapata kutokana na zao la mwani. Faida kubwa tuliyopata katika mwani ni kwamba kwanza tumejenga jengo letu sisi wenyewe na tunafanya shughuli zetu sisi wenyewe na tunachakata sisi wenyewe. Tumetumia mtaji wetu huu wa mwani ndio tumefanya shughuli hizo. Hatujakopa sehemu yoyote mpaka hivi sasa, isipokuwa ukopaji wetu tumepata misaada kutoka serikalini. Katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusaidia, tumepata boti na mashine. Tunashukuru kwa msaada huo na tunaendelea na shughuli zetu. Kwa hiyo tunashukuru, tumepata kazi mbadala. Changamoto ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri kidogo, kwamba mvua zikiwa nyingi basi sisi ile shamba linakuwa mwani unaoza. Inatakiwa kwamba ipatikane hali ya hewa iwe makini, iwe nzuri ya wastani. Lakini hizi sasa tumeshazizoea kwa sababu sisi ni wakulima, tunajua kipindi hichi mwani unavunwa, kipindi hichi mwani unapandwa na kipindi hichi mwani unaharibika. Kwa hiyo hili sasa hivi limekuwa sio shida kwetu, ni kujipanga tu, hakuna matatizo yoyote. Isipokuwa tu kusititiza changamoto nyingine ni vijana. Vijana ni kwamba kidogo limekuwa mshida kidogo kutokana na tatizo hili la kufanya kazi la kusubiri mapato. Wao wenzetu kidogo Mungu amewajalia, wanaona wanakawia kupata. Kwa hiyo hapo wanakuwa wao wanarudi nyuma. Kwa hiyo tunao wengi kina mama, lakini kina mama ambao wenye rika ambalo kidogo la katikati. Tunajitahidi ili kuwahamasisha vijana wetu ili wafanye shughuli hizi. Uzalishaji wakati tulivyokuwa tunafanya shughuli kuandamana na hawa matajiri, tulikuwa tunazalisha sisi kwa mwaka tani 12 mpaka 15 kwa mwaka. Lakini sasa baada tulivyokhtilafiana nao hawa, tulivyogombana nao, ikabidi uzalishaji ushuke, tupunguze uzalishaji. Kwa sababu sasa tukasema hapana, tusifanye kazi ya kumpa mtu, sisi hatuna tunachokipata. Kwa hiyo sisi tuchakate sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi wenyewe tunachakata sasa hivi, tuna uwezo tunazalisha tani 3 mpaka 4 kwa mwaka. Tunachakata, kwa mfano tunaweza tukatengeneza mafuta, tunaweza tukatengeneza sabuni, tunaweza tukasaga unga wa mwani, na tunaweza tukauza ule mwani wenyewe. Mambo mengi, na tunaweza tukaneneza juisi, vitu vingi tunatengeneza kupitia na zao hili la mwani. Lakini hatununui mwani, tunalima wenyewe na tunachakata wenyewe. Kwanza hili zao ni chakula kwa binadamu na ni chakula kwa viumbe baharini. Faida zake ni kwamba chakula hichi kina matibabu ndani ya mwili wa binadamu. Mna vitamini nyingi sana ambayo inasaidia sisi watu wa hali ya chini, ambao binadamu yoyote akila mwani basi mabadiliko yake atayaona katika mwili wake. Kwa sababu kwa mfano kama mtu ana matatizo yale maradhi ya gesi, hajisikii hamu ya kula, choo hapati vizuri, ana presha, ana kisukari, ana misuli na msumbua ambayo inamkaza tu hawezi kufanya kazi zake vizuri. Maji mafu ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, kwamba bahari hii huwa inakwenda, maji yanatoka kwa kipindi fulani, halafu yanarudi kwa kipindi fulani. Halafu maji haya
Ikifika kipindi chake kingine huwa yanapumzika kule kutoka na kujaa, yanakwenda slow. Kwa hiyo sisi huwa ndo tunaita majimafu, kwa sababu yakifikia hatua hiyo wewe tena huruhusiwi kwenda baharini, kwa sababu hayatoki. Umeona, yako hivyo tu kidogo kidogo, yanakwenda yanajaa kidogo, yanatoka kidogo. Kwa hiyo sisi tunaita majimafu kwa sababu yako tele. Sisi shamba letu liko hapa, lakini maji hapa yamejaa sana. Kwa maana hiyo sisi hatukuwahi kuona hiyo sehemu mpaka maji yao yamerudi, ndio tutaona hiyo sehemu inapatikana katika masuala ya huo mwani. Lakini mwani upo na hauna matatizo yoyote. Sisi sasa hivi tuna ukubwa wa shamba ambalo linafika eka 12 hizo, ndio tumeanza sasa hivi tunaanza kuvuna, na tunalitegemea kwamba hizo eka 12 kwamba tunagawa mafungu mawili au matatu. Kuna fungu moja tunachakata bidhaa za mwani, na kuna fungu nyingine tunausaga mwani, na kuna fungu nyingine tunauweka mwani wa kawaida vile vile tunafunga, kwa sababu kuna wengine wanakula kwa ajili ya kutengeneza juisi. Kwa hiyo tunauweka vile vile wanakuja kuchukua.